بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. نبتة زماجي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. baada ya kumshukuru allah subhanahu wa taala na Rasul arasul sal wa alihi walih sallama tukiwa katika kuzungumzia ku mwezi wa ramadhani na mazuri yaliyoko katika mwezi wa ramadhani pamoja na kuelekezana kwa mafundisho ya qurani na sunna za mtume wa alihi wa wasalama ili saumu yetu <coughs> iwe ni yenye kutakabaliwa na yenye kuwa na uzito القيامه ndugu mtazamaji <coughs> siku zote mtu anapopata kitu kipya huwa anakuwa nacho na, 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 na zaidi mtu anapokuwa kitu kile kipya huwa hakipati ila kwa mwaka mara moja nao ni kama mfano wa mwezi wa Ramadhan ambayo <coughs> ni zawadi itokao kwa mwenyezimungu subhanahu wa taala kwa waislamu kuwa mwenyezimungu subhanahu wa taala kwa mwaka amejaalia waislamu wafunge mwezi wa, Islamu, wa funge, mwezo ramadhani zawadi hii na hiba hii ni jambo ambalo waislamu wanalipokea kwa njia mzuri lakini katika njia yao wanaipokea vile ni jambo la kusikitisha nao ni kuona kuwa katika mwezi wa ramadhani alhamdulillah watu wanaonyesha tofauti baina y ramadhan na kabla ramadhan na hata bada ramadhan lakini ni jambo la kusikitisha kuona kuwa mwanzo wa mwezi wa ramadhan katika siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu utaona misikiti alhamdulillah inajaa swala za faradhi zote watu wanakuwa katika hali ya misikiti wakiswali wakisoma quran ukiji katika suala la tarawih alhamdulillah siku ya kwanza utafikiri ni siku ya ijumaa au ni siku ambayo si ya kawaida na ni kweli na hivyo ndivyo inavyotakikana lakini si jambo ambalo litafurahisha au kutia moyo kuona kuwa mtu yeye mwanzo mwanzo wa ramadhani amekuwa ana himma ya kwenda kuswali ana hima ya qiamuleil ana himma ya tarawehi lakini baada siku tatu hamu ile mgeni yule ambaye mwenyezimungu subhanahu wa taala ametuwekea siri naye kuwa mgeni huu wa ramadhani mwisho wake ni bora zaidi kuliko mwanzo wake kama tunavyopokea katika quran kuwa mwisho wa mwezi wa ramadhani kuna Qadri mwisho wa ramadhani mtume wasallam wa alikuwa akinyanyuka na familia yake lakini kwa masikitiko maku, makubwa ni kuona kuwa watu wanaenda kinyume mwanzo wa ramadhani wanakuwa na nishati mwisho wa ramadhani watu wamesahau wanaenda kufanya shopping wanaenda kula skrim wanaenda kula na watoto wao watu wana, wanasimama qiamuleil watu wanasimama tarawih wao hata hawana habari hili ni kosa ujue mwislamu haifai katika mwezi wa ramadhani kosa la pili ni kuwa <coughs> sisi katika mwezi wa ramadhani huwa tunafahamu kula na kunywa na kukutana na mke katika mchana wa mwezi wa ramadhani ni mambo ambayo hatuyafanyi wala hatuwezi ku mtu afanye kwa sababu sheria inamlazimu mtu asile asinywe na asionane na mkewe katika mchana wa mwezi wa ramadhani lakini vile vile kwa masikitiko na kwa makosa utaona kuna baadhi ya watu ye amefunga kula na amefunga kunywa na amefunga kuonana na mkewe lakini urongo anahutumia kusengenya anasengenya kutia fitina anatia fitina anasikia watu wanazungumza mambo yao ya siri anakwenda kuwatangazia ana, anawadanganya watu katika biashara zake ni makosa kwa hivyo kufunga kama alivyosema mtume sala wa alihi wasallam man lam yada kaula zuri amala bihi yoyote ambaye hataacha neno la urongo na kutumia urongo katika mchana wa mwezi wa ni nikana kwamba yeye alikuwa hana haja ya thawabu zitokazo kwa mwenyezi mungu subhanahu wa taala kwa hivyo ni makosa ya mtu anakuwa yeye ni mwenye kufunga lakini amefunga tu kula na kunywa ikiwa ameoa ame na mke wake na ikiwa hajaolewa ata, au hajaoa itabaki tu amefunga kula na kunywa lakini ana mobil yake anaangalia mambo ya haramu katika bil yake yuko katika tiktok yuko katika facebook yuko katika Twitter yuko katika kila media ye anaangalia mambo ambayo amekatazwa kisheria anaangalia wanawake anaangalia watu anakunywa pombe anaangalia mambo ambayo ameharamisha mwenyezimungu subhanahu taala au yuko katika facebook au katika whatsapp anapata habari za urongo na habari ambazo si za kweli na yeye anasambaza habari zile hakika haifai mtu kusambaza habari ambazo si za ukweli na hali yeye amefunga katika mwezi wa ramadhani na bada ya mwezi wa ramadhani na kabla ya mwezi wa ramadhani haifai mtu kueneza habari za urongo au kutizama picha ambazo zimekatazwa kisheria jambo lingine ambalo tunataka kuwatanabahisha ndugu waislamu ni kuwa mwenyezimungu subhanahu wa taala katika mwezi wa ramadhan amesema huu mwezi wa ramadhan ili nyinyi mupate kutakabaliwa amali zenu iwe lillahi kwa ajili ya mwenyezimungu subhanahu wa taala wahtisaban na kutarajia thawabu na mwenyezimungu subhanahu wa taala akasema laalakum tattaqun lakini mara nyingi utaona kuwa watu badala wawe ni wenye kuzingatia suala laalakum tattakun walizingatie suala lillahi wahtisaban yeye anaona kwamba assoumu junna soumu ni kinga sumu tasihu fungeni mutapata afia analiacha lile la umuhimu la takwa anaacha lile umuhimu la thawabu anaacha kwamba hii ni amali ambao mwenyezimungu subhanahu wa taala anasema wa ana ajzi bihi mimi ndiye ntakaemlipa mtu atakapofunga lakini ye anazingatia zaidi suala la chakula anazingatia suala la afia yake anazingatia suala la iftar anazingatia suala la mazoezi hata kushinda suala la ibada ambalo ndilo lengo lengo la somo si kuwa mtu apate afia kisha baada yake awe ni mwenye kuwa na misuli au anaweza kukimbia mbio bali sam ibada ya, ibada ya soom lengo lake ni mtu awe ni kujenga imani yake apate takwa ajikurubishe kwa mwenyezimungu subhanahu wa taala kisha baada yake apate ile furaha ya kulipwa thawabu zake na mwenyezimungu subhanahu wa taala kwa imani yake na ikhlasi yake ndugu mtazamaji hadi kipindi kitakachofuatia tunamwomba mwenyezimungu subhanahu wa taala atutakasie nia zetu atutakasie ibada zetu azijalie ni kwamba lillahi subhanahu wataala la sumatan wala riya si kwa kuonyesha wala kusifiwa hadi kipindi kitakachofuatia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatu